Bwana sifiwe. Rais, nataka kukushukuru maana umekuwa na mimi. Wakati nilikuitisha barabara ukiwa vice president, ulituma waziri wako, akaja akanitengenezea. Maragwa mzima, ni mimi niko na chama ingine. Nataka nije Statehouse uniweke kofia ya UDA, maana niliwanyorosha. Thank you, thank you, thank you. Wacha hata kukungojea wapi kofia ya yellow.